tunamkabidhi rais na sisi wote tulio chini yake na uongozi wote wa taifa letu la Kenya, ili Mungu tusaidie tutimize na tujue mapenzi yako kwa taifa letu. Tunaomba hata kwa changamoto tulio nayo kama taifa, hata ugonjwa wa corona, tunaomba Mungu ili utupe maarifa ya kuishughulikia, ili tuweze kufungua taifa letu na tuendelee na kukuabudu makanisani na katika biashara zetu. Tunaomba kwa ajili ya siku zote za usoni za taifa letu la Kenya. Mungu, tunaomba ili mapenzi yako yatendeke. Tusaidie kama taifa, tusaidie kama Wakenya, utuweke pamoja kama taifa la Kenya. Tuondolee ukabila, tuondolee umaskini, na tufanye ili mipango yetu yote ya faulu kulingana na mapenzi yako. Na pia wakumbuke wale ambao hawana chakula, kwa njia yako ya kipekee uweze pia kuwapa. Tunaomba kwa ajili ya hawa viongozi wengine wote, wabarikie Mwenyezi Mungu katika azma zao na vile wamepangia. Tunaomba haya maombi yetu yote tukiamini, na sote katika jina la Baba yetu Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amen.